Okay bwana, Merali ameamua kusema ukweli kwa bwana mkubwa Rachi ya kwamba hivi wale watoto wa Asie, Nergis na Ugu ni watoto bwana mkubwa Kemal. Bwana mkubwa baada ya kuambia ule ukweli alipagawa na kuaga kinoma noma, lakini bidada Merali akamwambia tafadhali na kuomba usimwambie mtu yoyote. Bwana mkubwa Rachi akasema usijali, sitamwambia mtu yoyote. Kisha bwana mkubwa akachukua zake usafiri kuelekea kwa bwana mkubwa Kemal, huku alikumbukia nyakati ya siku ile ambako babake alitoa majibu ya DNA kwamba watoto ni wa Mahiri. Alafu kingine ni bidada mke wake zaidi kumwambia kwamba hivi msaliti hapo ni bwana mkubwa Kemal. Hasa upande wa pili nako Zuhura anamwambia bwana mkubwa kwamba hivi mimba alikuwepo nayo sio ya Mahiri, kwa sababu sasa hivi Mahiri yuko katika uhusiano na mtu mwingine. Naye bwana mkubwa Kemal anasema kwamba hivi mwanamke wake wa kwanza na mwisho kumpenda dunia hii ni bidada Asie, kwa hiyo atafanya chochote ili mradi kuwa karibu na familia yake. Ghafla bimvu bwana mkubwa sasa Kemal anapamiwa na Rachi. Sasa Rachi anaamua kumfanyia tembule, anamwambia sikiliza, wewe ni mshenzi, umefanya miezi miwili tu, ona sasa kawaka. Hasa katika kuwaka bwana mkubwa Kemal anachojua ni kwamba hivi mwanaume aliyeuliwa ni boyfriend wa bidada Asie. Hasa ndo anaambiwa ukweli kwamba hivi mwanaume aliyeuliwa alitaka kumbaka mwanao Nergis, kwa hiyo fanya namna yote umuokoe binti yako Nergis. Sasa bwana mkubwa ndo kama amepagawa kinoma noma, kwa hiyo ikabidi akimbia kuelekea kwa bidada Helen kujaribu kumzuia, sababu Rachi alikuwa anasema ukweli kwamba nimemwambia hadi Helen kila kitu. Hasa bidada Helen naye anapigwa simu, anambia usifanye chochote tafadhali, sababu Helen mwenyewe baada ya kuambia ukweli wote na Rachi amepagana kuaka. Kwa hiyo akamfuata mfanyakazi wao wa ndani pale, mama yake na Mahiri, kumwambia tafadhali na kuomba unipe anwani ya nyumbani kwa kina Mahiri na Asia, ambaye usijali nitakutumia wewe tu tangu. Sasa upande wa pili Mahiri pamoja na huyu Uguru walikuwa wanataka kucheza game PlayStation, lakini sasa wakashindwa kucheza PlayStation kwa sababu kulikuwa kumekasoro kebo moja. Kwa hiyo bwana mkubwa akaambia wewe kunywa kwanza juisi alafu tutaenda tutanua hiyo kebo nyingine. Hasa upande wa pili Kemal kawaka kweli kweli, kafika mpaka nyumbani kwa bidada Helen kufanya timbuli. Sasa mama yake na Mahiri ndo anapewa kwa bwana wale watoto Asie ni watoto wa bwana mkubwa Kemal. Kwa hiyo sasa bwana mkubwa Kemal ikabidi aambiwe aelekee nyumbani kwa kina Mahiri ajaribu kumzuia Helen asifanye jambo lolote baya. Sasa Mahiri mwenyewe alikuwa anaondoka na Nergis pamoja na Uguru kwenda kuchukua huo waya wa kwa ajili ya PlayStation. Sasa bwana mkubwa Kemal akampigia sana simu bidada Asie aokote, siruhusu kabisa Helen aingie ndani ya nyumba yake. Asie hakupokea simu. Asie sasa akajikuta amemkaribisha adui ndani ya nyumba yake bidada Helen. Helen kufika pale akamkarimu na mstaarabu, lakini Helen aligeuza hasira zake na kuziweka wazi kwa kumwambia kwamba umezingua sana, umefanya muda mfupi tu katika maisha yangu, ndoa yangu imegafirika, panda shuka. Bidada Helen na Asie wakaanza kutupiana maneno makali kinoma noma, kiasi ya kwamba bidada Helen akapata na Asie na kubeba sasa kisu ambacho bidada Asie alikuwa anatumia kukatia maepa, akaanza sasa kumtishia huko akimwambia kwamba nakuwa kila kitu naenda kuweka wazi. Na ghafla bimvu Kemal naye akafika kule, Asie fungueni mlango, asikufanye chochote. Sasa Asie ndo anaambiwa ukweli na bwana mkuu na bidada Helen kwamba hivi tayari shapigia simu mapolisi wako njiani kuja kukukamata, kwa hiyo wewe ndo pole yako, lakini sio mimi.